Okay, my name is Dennis Muigai Yes, my name is Dennis Muigai Ngengi. Ngengi. I'm a pilot. Wacha ni start na Kiswahili ndio wa Kenya wote wanisikie. Wale wasikie Kiingereza. Sawa. Mimi ni pilot. Nafanya na idara ya okay, niko state. Mimi ni pilot wa state. Mwenye aliye pass ni rafiki yetu. Tunampenda. So that's why I'm here. Na nimeshangaa yangu ni kuhusunika kwa mwesangu kutuasha. Tulikuwa na yeye juzi. Kaweza kutembea huku jana asubuhi ndio hiyo naye akatuasha. So yangu ni kuambia marafiki, majamaa wao wa familia, maofisa wetu wako hapa ndani kutoka kule Nairobi, watu kutoka kule Mombasa wamefika. Na tunatarajia yale yamepatikana ama yale yaliyofanyika yalifanyika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. So ningetaka kuambia wenzangu na watu pia kuambia wale wako hapo watulie na wasisikie uchungu, kwa sababu sisi wote tuko kitu moja. So niko wapi? Tuko na wenzangu hapa watu wengi. So, maybe your name is Ngugi, maybe. Nilikuwa natoka kule Nyeri, nilikuwa naelekea Nairobi. Nilikuwa nyuma hiyo gari Mercedes. Hiyo gari ndio gavana wetu aliweza kutuwasha. Alikonfusiwa ama driver wake mmoja alimconfuse, ni driver wa motorbike, alikuwa amebeba nyama. So huyu jamaa wa motorbike alienda kuchomoka na amebeba nyama, kisaduku kile kia nyama, na mbele ya driver wa motorbike kulikuwa na lori, na huyu naye driver wa governor alikuwa ameona kama clear barabara yake, kukilia ameshtukia huyu ameshomoka. Mimi niko nyuma yao, nilikuwa ni nyuma yao, ni hapa kwa hapa, nimeandamana hapa kwa hapa, naye ameshomoka. Sasa wakati huyo alichomoka, driver wa governor alikuwa anaondokea asiuwe nani, alikuwa anaondokea asiuwe governor, asiuwe jamaa wa motorbike. So kustukia jamaa ameshomoka, naye driver wa governor akarudi sawa, kwa kurudi upande hii, ndiye alikuja kuwa amegonga hiyo shuma kutoka pale. Nikapita upande ile, mimi nilikuwa nimepona driver yangu hiyo, maana hiyo madam ya askari. Nikarudi upande ile, nikarudi gari yetu ikarudi upande ile, tukaona chuma imeinuka juu ikasimama kama mtu. Hiyo chuma unaona iko upande hii, ile iko pale, hiyo chuma mpya ikasimama kama mtu. Nikiwa tumefika pale, ndio nilionea mguu ya gari iko juu, nikaona mguu ya gari iko juu. Nikaambia madam, hebu turudi hapo nyuma. Kundu nyuma yetu kulikuwa na gari ya AP Cruiser, by that Cruiser. Ndio tuliwaambia maaskari hawa watu lazima wako na bunduki. So lazima washunga watu chungi cha bunduki, siweze kufanya nini, raia wasikuja makuwa na watu harifu wakuja waweza kunyang'anya kubeba zile bunduki. Na walifanya kama vile tuliovenga, wakakuja hapo wakashughulikia hizo bunduki, wakashughulikia zile bidhaa zilikuwa na ile gari ya gavana, na sisi tukapindua gari yetu tukakuja tena hapa kwa simu. Mtu wa kwanza kukuta kwa singi ni huyu mwalo, this lady. Huyu wako huyu sasa. Alikuwa hapa chini. Hata nikamuuliza na uja uwa na hiyo mkifira. Hata nikuta by the way shuma ikuwe mekaa karibu na mguu yake. Sidi watu wa kwanza kufika kwa hiyo. Ikuwa saa moja. Ikuwe mbakete kanane. Nikuwa nyuma ya governor. So hata governor mimi mwenyewe. Ni hata nimeongea na yeye akisema maneno ya mguu. Nimegongwa mguu. Kusikia mdomo ya governor mwenyewe. Akisema nimeumia mguu. Na yeye driver anasema. Niko hapa nimegongwa hapa lakini sijaumia. So hata gavana alikuwa anasema mguu imefanya nini? Mguu imegongo mguu ya gavana imegongo. So kile kishuma ndio I think kiliingia kwa gari chini. Wakati unajua Mercedes ni gari, unajua Mercedes haina fiber, ni chuma. So ilikuja kama imeingia ndani ya Mercedes. Ndio sasa I think hiyo ndio sasa imekosi, that should be cause ya gavana wetu kutuwasha. So we watch the rescue mission happen. Yes, so kutoka hapo ndio nikaanza kupigia wenzangu simu, wale wako karibu. Tukaanza kuconnect na waka connect na askari wa kabati, ndio watu wa pikipiki nimeona wakiteremka kutoka kule juu kabati, watu wakipiga nduru kutoka ngambo ile, na pia kutoka ngambo ile wakipiga nduru watu wakakuja hapa, na ndio kukakuja mtu mmoja na na nini na axo ya kukata ile chuma, hata sijui penye ametokezea, mimi hata nimeshangaa. Ndio akakuja hapo akaanza saa kutusaidia kukata ile nini, kukata ile chuma. So hata yeye mtu kwa tunahurumia sisi ni huyu kwa vile angekuwa na nini. So tukamhurumia, lakini sasa tulikuwa tunajali sana gavana. Hata sikuwa naamini gavana mimi anaweza kutuasha. Hata siko by the way vile aliongea, hata singeamini watangazaji wa Citizen TV hata yule mtu angekufa. So good. The others also okay? Wawili wale walikuwa pale kwa hiyo gari ya gavana, walikuwa watu wanaongea kwa hiyo gari. So baada ya kutuasha ndio nimesikia wakisemekana sijui imeenda gavana ametuasha. Lakini tulikuwa kwa nikiwa kwa gari by the way, hata niliongea nao mimi. Kwanza gavana nilimuuliza, "Mheshimiwa uko sawa?"
Lakini ule jamaa, ule driver wa governor alikuwa miguu yake imekatalia na kule ndani, kwa imeshikanishwa na ile shuma ya miguu imekatalia na kule ndani. So tulikuwa tunampatia kumpatia usaidizi. So watu wakakuja tukasaidiana, wanaishi wakakuja tukasaidiana, tukajaribu fili atatoka. Na so akatoka na akakibishwa kule hospitalini. Sasa tukua bado hapo hapo tukasikia governor wetu amepronounced dead. So hao watu nasikia wakisema sijui ilikuwa 6, ilikuwa 7, ilikuwa saa 2, wajui ile kitu wanasema. Governor accident yake imefanyika saa 1, ilikuwa imebakia dakika 8. Sasa nilikuwa nyuma yake hapa kwa hapa. Na ile kitu kosi ya governor kukufa ni moto ya bike. Ule alikuwa amebeba kisaduku ya nyama. Kama huyo mtu wa bike kama angetokezea, hiyo gari ya governor haingekuwa ya governor, angekosa accident. Thank you very much Mr. Mwegai Gengi.